الحمد لله الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدًا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. لوزان بوإسلام، nawausia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah jalla jalalu na kumcha, kwani hawajapatapo waja wa Allah kuhusiana jambo kubwa lenye manufaa katika dini yao na dunia kama jambo la takwa. Na mwenye kumcha Mwenyezi Mungu atapata furaha katika moyo wake, atapata saada katika maisha yake, atapata baraka katika umri wake, na atafurahi katika maisha yake ya baadaye. Ndugu zangu, leo tunakwenda kujifunza kutoka katika ardhi ya Taif, ambako Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alichagua kuhamia katika ardhi hii baada ya kuona mambo yamekuwa magumu katika ardhi ya Makkah, baada ya msiba wa Bibi Khadija radhiyallahu ta'ala anha, baada ya msiba wa ammi yake Abu Talib, baada ya mtume kukataliwa na watu wake. Alifikiria haraka haraka ni sehemu gani itakayonipokea na kunifanyia Mwenyezi Mungu sahali ya kueneza risala aliyonipa. Sielezei hijra ya Taif wala mafungamano yake, na kitu ambacho tunataka kujifunza kutoka kwake ni kutokea katika kitendo ambacho Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kilimpata kutoka kwa watu wa Makka, na hatimaye mfano ule ule wa vitendo vile vikamsibu kutoka kwa watu wa Taif, alotegemea kwamba watampokea kwa maua na yasmini na maneno mazuri na mbisatul wajhi, nyuso kumemetuka na faraja, lakini ilikuwa aks tamama. Ramauhu bilhijara hatta damiyat qadamaha, alipokelewa Bwana Mtume kwa mawe katika ardhi ya Taif. Wajadu fi taifi rijalan kusatan kulub jufatan akbar, aliwapata watu aina hiyo, nyoyo zao zimesusua kama mawe. Bal ashaddu qaswa fa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu alanhar, aliwapata watu wa Taif nyoyo ambazo kwamba zilikuwa zinashabihishwa na mawe kwa ukavu au zaidi. Kitendo cha kumpiga mtume wao kwa mawe mpaka nyayo zikaroa damu, lakini mtume sallallahu alayhi wasallam bado akawafanyia wema. Jibrili anashuka anamwambia,
nimekuja na malaika wa majabali. Sema unachokitaka, umwambie awafanye watu wa Taif kama kuwalipiza juu ya kitendo chao kibaya juu ya mtume wao. Ashriya Muhammad wa ma'i malakul jibal in shi'ta utbiqu alayhim al-akhshabayn. Jibril anamwambia ukipenda nitawadondoshea juu ya vichwa vyao majabali mawili yaliyowazunguka watu wa Taif, kama walivyokupiga kwa mawe nasi tuwagonge kwa mawe. Aljazaa min jinsi al-amal jazaan wifaqa, malipo yanayofanana na vitendo vyao, sio wamekupiga mawe. Sasa haya majabali yanawazunguka katika mji wao, toa ishara tu, tutawadondoshia juu ya vichwa vyao mawe haya, wasage sage watu hao kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akasema la, ana arju an yakhruja min aslabi haulai man yaqulu la ilaha illa Allah, mi nataraji katika migongo yao wanaonipiga mawe kutatoka viumbe watakaobeba risala, watakaomwamini Allah, watakaoniamini nami. Watakuja Waislamu kutoka katika migongo ya watu hawa, utakuja waumini, watakuja watu wema kutoka katika migongo ya watu hawa. Jiwekee katika position ile, umefika pahali kwenda kuwapa watu neema, wakakupokea kwa aina ya mapokezi hayo, alafu ukapata kidogo support kwa watu wenye masuhulia katika sehemu hili, wakakwambia sema tuwafanye nini, sijui kama atabaki atakuku wao katika majumba yao. Lakini mtume anasema Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, ya rabbi waongoze watu wangu, hawa hawajui wanachokifanya, hawa hawanitambui mimi. Waarabu walikuwa wakisema zamani, man jahila shay'an adah, mtu kama kitu akijui ukipiga vita. Kwa hiyo wewe usishangae kwamba unaona watu wengine maajabu ajabu katika mambo, kwa sababu hawadiriki umuhimu wa lile linalotakiwa. Man jahila shay'an adah, mtu ni adui wa kitu asichokijua, mtu ni adui wa kitu ambacho hakifahamu value na thamani yake. Tumekwambia usiwaue, siwaangamize, waongoze, watatoka katika miti yao ya migongo wenye kusema la ilaha illa Allah. Akaondoka bi khutwan wa idatin mutmainna, pole pole akakaa chini ya mti anavumilia na damu zinatoja, na sahaba wake mtukufu Zaid ibn Haritha naye ameroa damu kwa kumkinga fidaan, roho yake inasema mimi itatoka kwa ajili ya kumkinga mtume sallallahu alayhi wasallam. Bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, amekaa chini ya mti, anakuja kijana anamwambia kula hii, nimekuletea matunda ewe Muhammad. Mwenyezi Mungu anataka kumuonyesha mambo yake na utenda kazi wake. Anakuja mwingine na shaza la zabibu, anamwambia kula, pumzika, rudisha nguvu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtizama kwenye sura, alipotaka kupeleka mkono katika zabibu zile akasema bismillah, bismillah. Kijana akashtuka, maneno sijawahi kuyasikia, kalamun la yaquluhu ahlu hadhihi alqarya, watu wa mji huu hawasemi maneno hayo. Mtume akamwona katika fesi yake, sura yake kuna kheri, akamuuliza moja kwa moja, man ant, kijana wewe ni nani, yani jina lako, unataka kukujua zaidi, na yani mafunzo direct kwamba ukikutana tu na ndugu yako au mtu yoyote mwanadamu wenzako ni vizuri kwanza ipite taaruf, introduction, mimi ni fulani mwana wa fulani, mwenzangu wewe ni nani,
Nani? Akamwambia ana Adas. Mimi jina langu naitwa Adas. Mtume akamuuliza Adas, inaonekana pia wewe ni mgeni. Manake walonifanyia watu wa mji huu, wewe hujanifanyia. Min aina anta ya Adas? Wewe unatoka wapi? Akamwambia ana min Ninawa. Mimi natoka Ninawa. Ninawa ni Iraq. Iraq majruha au maktula. Iraq ambayo sasa hivi damu ndo zinamwagika tu. Mimi natoka Iraq Ninawa, katika kijiji kinaitwa Ninawa. Mtume akavuta katika malafi anayoyajua katika historia. Sasa Ninawa qaryatu rajulin salih. Wewe unatoka katika kijiji cha mtu mwema, Yunus ibn Matta. Wewe kwa kina Yunus ndio unatoka wewe. Mtume alikuwa mtaalamu wa historia. Anakutajia kwenu na nani alikuwepo pale aliacha athari. Yunus ibn Matta. Kijana akapigwa na butwa. Akamuuliza, "Hawa taarifu Yunus? Wewe mtu gani hata Yunus unamjua? Unamjuaje Yunus?" Akamwambia, "Naam. Dhaka akhi. Yunus ni ndugu yangu. Kana nabiyya." Alikuwa mtume wa ana nabii. Da'wa. Da'wa hapo hapo. Mtume kana la yatruku al-fursata illa intahazaha lillah. Haachi nafasi, anaipeleka kwa ajili ya maslaha ya risala aliyobebeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo ni ndugu yangu. Jina lake Yunus. Alikuwa mtume na mimi ni mtume vile vile. Kijana aliposikia maneno yale akayabusu mikono ya bwana mtume na miguu yake pamoja na damu zile. Lakini hakuona kitu chochote kibaya kwamba huyu si mtu wa kawaida. Ameshamtambua ni nani. Vitabu vya sira vinasema huyu ni mmoja katika waliovumwa na bwana mtume katika risala, akasilimu japokuwa watu wa Makka, watu wa Taif nafasi hii maskini waliikosa kwa muda ule, wakampiga kwa mawe. Usijali, linaweza likakukataa kundi kubwa, lakini mmoja tu akakubaliana nawe, hiyo ni hidayah na huo ni ushindi. Mtume alimwambia Saidina Ali wakati wa vita vya Khaybar, la yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin naam. Mwenyezi Mungu akikujalia ukamuongoza mtu mmoja tu ni bora kuliko ngamia mia, ngamia wekundu ni bora kuliko magamia wekundu utakaopewa wewe. Kwa mtu mmoja tu akapata hidayah mtume huyo. Pahala popote mtume alikuwa anakadhimisha dawa, hata wakati huo ghazwa tu Khaybar. Kaja mmoja katika wachunga mbuzi wanaomilikiwa na Mayahudi, anauliza, "Hey, kuna nini hapa?" Mtume Muhammad kaja hapa, nataka kuwafanyia mambo Mayahudi, anawaita katika Uislamu lakini hawataki, ni mtu mwema. Anaita katika Uislamu, ni mtume, kaleta kutoka kwa Allah. Lakini hawa wamekataa, mabosi wangu wamekataa. Yeye Abdun Aswad, mchunga mbuzi tu, kenda kwa mtume ya Rasulullah. Kwa ni hii dini anayetaka kuingia hufanya nini? Nakambia ingia tu katika Uislamu, free of charge. Piga shahada basi utaingia katika Uislamu. Sema Rasulullah limekubali mimi kuingia katika Uislamu. Lakini hii ni amana. Unaona hizi mbuzi na kondoo hawa? Nimepewa, nimeaminiwa. Sasa niache niwarudishe kwa mwenyewe, alafu nirudi sasa nimkubali Allah. Tumekwambia usijali, ukishaamini tu hao watarudi kwa bosi wake. Kijana akapiga shahada, la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akapiga qita ya mbuzi ile, aendeni wakaongoza mpaka kwa bosi wao. Mbuzi wanamjua mwenyewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam watakwenda. Mbuzi wameenda. Mayahudi wanaona mbuzi wamerudi, mwenye mbuzi mchunga hayupo. Kumbe kishamfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi waqtin harija. Vita vikasimama na yeye akaingia vitani, katala wakuti. Akapigana akauawa. Kauawa kafa shahidi.
Ukisikia katika historia kuna mtu alikufa akaingia peponi hakusujudu sijda hata moja, huyu ni mmoja. Hata sala moja hakusali. Ule uzuri wa dini yetu ukishasahihisha na ukawa mwema, daima natija zako zinakuwa nzuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, huyo ni Yunus ndugu yangu na mimi ni mtume. Basi ni nani Yunus ibn Matta ndugu zangu? Na kwa nini tumeitaja hii nubdhatun yasira katika sira ya bwana mtume kuunganisha na Yunus ibn Matta? Kwa sababu ndani kuna somo Ijumaa ya leo linapaswa kusomwa, na somo lenyewe isna'il ma'rufa fi ahlihi wa fi ghairi ahlihi fa in sadafa ahlahu fa huwa ahluhu wa in lam yusadif ahlahu fa anta ahluhu. Fanya wema daiman wa abadan, kuwa mtu wa kufanya wema, hutojuta wala hutokuwa na mwisho mbaya. Tena huwa wema ufanye kwa mwenye kujua wema ni nini, na huwa wema pia ufanye kwa asiyejua wema ni nini. Ufanye kwa muungwana na asiyekuwa muungwana. Sio lazima uwe mbele ya muungwana ndio ufanye wema. Hawa watu ni waheshimiwa sana, wanajua value ya life. Hawa wanatambua nini hasa maisha. Hawa wanajua thinking capacity yao ni kubwa. Hawa heshima yao ni kubwa. Hawa ndio wakufanyia wema. Hawa wengine hawa ni watu wapo hapo tu. Kuwafanyia jambo kwa wao ni sawa sawa na kutwanga maji kwenye kinu. Wafanyie wote. Wanaojua wema na wasiojua wema. Ikiwa wema uliofanya utampata mtu anayejua wema, basi huyo ndo mwenyewe umemfanyia wema. Lakini wema uliofanya ukampata mtu asiyejua wema, basi wewe ndo mwenyewe unayejua wema. Umepoteza nini? Izra'il ma'rufa fi ahlihi wa fi ghairi ahli. Utende wema kwa watu wake na wasio kwa wake. Falan yadhi'a al-ma'rufu aynama zuri'a. Wema haupotei pahala popote utakapopandwa, utaleta natija tu. Inma yatimmu makarimu au husnu khuluqika bisu'i khuluqi al-akhirin. Mmoja katika watu wema anasema, inma yatimmu husnu khuluqika bisu'i khuluqi al-akhirin. Hakika hutimia adabu zako na tabia zako njema kwa kufungamana na watu wenye tabia mbaya. Kama ingelikuwa hakuna watu wenye tabia chafu, tusingejua kwamba mwenzetu una tabia njema. Tumejuaje kwamba wewe una tabia njema? Kwa sababu wapo walikuwa na tabia chafu. Wapo walikuwa hawana tabia nzuri. Kwa hiyo fanya wema hata kama kwa watu wasiokuwa wema. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mwema na alikuwa akifanya wema kwa mwema na asiyekuwa mwema. Yaani alikuwa aki hata waliompiga mawe aliwafanyia favor. Na ulikuja kuwafaa katika nchi zilizo kaa ngumu baada ya mtume kufa, watu wakartadi kwa wingi. Moja ni Taif, katika nchi zilikuwa stable katika imani, katika history ukisoma, moja ni Taif. Taif iliyompiga mtume mawe. Ndugu zangu, nilitaka kidogo kuwapeleka kwa Yunus ibn Matta, mfanya wema ambao ulimpa manufaa makubwa sana. Njoni katika kisa cha Nabii Allah Yunus kwa ufupi sana. Tumuone Mwenyezi Mungu anavyotupa habari zake katika sura As-Saffat. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa inna Yunus la minal mursalin idh abaqa ila al-fulkil mashhun fasahama fakana minal mudahhirin. Muangalieni Yunus katika habari zake. Hakika Yunus ni miongoni mwa watu mitume tuliowatuma. Idh abaqa
ila alfulki almashhun, alipokimbilia akenda kaabiri jahazi iliyosheheni mizigo na watu, ikienda mrama chombo kikataka kuzama. Fasahama fakana min almudhadhin, ikabidi watu wa chombo kile waseme, jamani tupunguzeni chombo hiki excess. Sasa tufanyeje? Nani atakayekubali kupunguzwa? Na kupunguzwa kwenyewe sio kurudishwa, kutoswa baharini ili wasalimike wengi. Watu ikabidi sasa tupigeni kura. Fasa hapa naye akaingia katika kura Yunus. Wakati chombo kile kinapigwa na wimbi makali, na kura huku inapigwa, kura ikamwangukia Yunus. Fakana min almudhadhin ay min almaghlubin, akawa miongoni mwa walioshindwa katika kura, katika miongoni mwa watu ambao kura ya kutoswa baharini imemwangukia yeye. Sasa huyu ni Yunus, huyu hatunamjua huyu. Hapana, tusimtoseni, pigeni kura mara pili. Kura mara ya pili ikamwangukia Yunus, kura mara ya tatu ikamwangukia Yunus. Yunus akasema basi wacha sasa niingie baharini. Katoso bahari. Allah subhanahu wa ta'ala akampelekea samaki mkubwa, papa kubwa, chewa, akenda akammeza Nabii Yunus. Faltaqamahu al-hutu wa huwa mulim, akamezwa na hut, hali ya kwamba analaumiwa kwa sababu huko aliwaambia watu wake, kama hamkuniamini siku tatu na kupeni, adhabu itakuja na mtaondoka nyote ulimwenguni. Siku tatu zinaanza kuingia, Yunus akaona hapa hatari inakabili, wacha niondoke zangu. Hakusubiri amri ya Allah kwamba sasa ondoka, kila mtume alikuwa anambia ondoka, sasa wakati wa kuondoka umefika. Kama mtume alipoambiwa sasa hivi usilale katika nyumba yako, toka, Yunus hakungojea, akaondoka moja kwa moja, akawaacha watu wake. Wale watu wakakaa siku tatu, wakaona adhabu zinakuja. Siku walipoona ishara za adhabu, wakasema haiwezekani, tutakufa vibaya, turudini kwa Allah. Wote wakarudi kwa Allah, mpaka wakawa wanalia kwa kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Mifugo yao, mpaka ng'ombe wao, mbuzi wao, wakawa wanalia kwa kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Watoto na watu wazima na wadogo na wakina mama wakawa wanalia kwa kumlilia Allah. Allah subhanahu wa ta'ala akawaondolea adhabu, illa qauma Yunus. Mtume sala salam anaambiwa katika Qur'ani, katika watu ambao Mwenyezi Mungu aliwapenda, miongoni mwa watu walioonya adhabu na wakarudi kwa kuiona adhabu na Mungu akawakubali, hakuna ilipokuwa kaumu Yunus. Lamma ra'u al-'adhab, walipoiona adhabu walimuamini Mwenyezi Mungu, sisi tukawaondolea. Yunus mwenyewe yuko hapa, amekimbia. Faltaqamahu al-hutu wa huwa mulim, akamezwa na samaki hali analaumiwa kwa tendo la kuondoka kule bila ya amri ya Allah. Samaki amemeza, akawa katika kiza cha samaki ndani ya tumbo, kisha kiza cha pili cha bahari ndani ya maji, kiza cha tatu usiku, katika viza aina tatu: usiku, bahari na samaki. Shida hizi zote zinampata Yunus, lakini kwa sababu ni mtenda mema, kwa sababu ni mtu wa maarufu, hawezi kuona mwisho mbaya. Ndicho kitu tunachokisoma kwa siku ya leo. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa mtu mwema, hakuwa na mwisho mbaya. Masahaba walikuwa watu wema, na sisi tukiwa watu wema, mema yatatupelekea pahala pazuri. Hakuna siku ambayo utakufa vibaya kama wewe ni mwema, mtu wa wema wema tu. Kwamba leo bwana kafa, kafa wapi? Ah, glasi ya pombe iko mdomoni mwake, roho inachukuliwa, kafa kifo kibaya sana. Mtu mwema hapati mwisho mbaya kwa vitendo vyake vyema na mambo mema anayoyatenda. Allah tamstiri. Soma Qur'an kwa wingi,
lete dhikri kwa wingi, fanya wema ihsani kwa wingi, hata likikukuta la kukukuta, Allah atakutafutia makhraji ya kutoe. Yunus alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, baada ya kupigwa mbizi kuingia baharini, samaki amemchukua anakwenda naye, akawa ni mwenye kutanaba ndani ya chewa, akasema hebu nitikise mikono yangu na mguu, kumbe niko hai. Akakumbuka kwamba yuko hai, pale pale akatafuta ndani ya tumbo la chewa kwamba akafanya ni pahala pake pa kumsujudia na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema falaula annahu kana min almusabbihin lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'ath. Na lau kwamba Yunus hakuwa miongoni mwa watu wenye kutoa tasbihi kumtaja Mwenyezi Mungu sana, angekaa katika tumbo la samaki mpaka siku ya kiyama. Hotuba yetu ya juzi ilikuwa ni tasbihi na thamani yake na fadhila zake. Tasbihi dhikr alkar mbalimbali. Hii dhikri ndiyo iliyofanya ikawa sababu ya Allah kumhurumia Yunus na kumtoa katika tumbo la samaki. Ndiyo maana Allah safa laula annahu kana min almusabbihina. Ana bahati, lau angelikuwa miongoni mwa waliomsahau Allah, asimtaje sana Mwenyezi Mungu ndani ya tumbo la samaki, la labitha, angeishi fi batnihi, katika tumbo lake, ila yaumi yub'athuna, mpaka siku ya kiyama. Mpaka leo hivi tungezungumza, tunamhadithia Yunus, za Yunus iko ndani ya tumbo la samaki. Kile kichumba chako murabba kina na madirisha, lakini huwezi ukakaa huko wiki nzima, labda uwe mgonjwa, mtoeni kidogo nipate upepo nje huko. Lakini Yunus angebakia mpaka siku ya kiyama, kilichomsaidia ni kwamba alimtukuza Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Wa dhannuni idhhaba mughadiban فَظَنَّ أَن لَّن نَّقْدِرَ عَلَيْهِ فَنَادَى فِي الظُّلُمَاتِ أَن لَّا إِلَٰهَ إِلَّا أَنتَ سُبْحَانَكَ إِنِّي كُنتُ مِنَ الظَّالِمِينَ فَاسْتَجَبْنَا لَهُ وَنَجَّيْنَاهُ مِنَ الْغَمِّ كَذَٰلِكَ نُنجِي الْمُؤْمِنِينَ. مكumbuke dhannuni Yunus alipoondoka kwa hasira akatoswa baharini, akadhani kwamba hatutomtia dhiki na kumfanyia uzito, lakini alipoingia katika tumbo la samaki, fanada, akawa anamlingania Mola wake, anamuita, anamuomba, anasemaje, la ilaha illa anta, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila wewe, subhanak, umetakasika na kila sifa mbaya, inni kuntu minadh-dhalimin, hakika mimi ni miongoni mwa waliodhulumu nafsi zao. Fastajabna lahu, sisi tukamwitikia. Allah anasema anajainahu min alkarb, tukamtoa katika kero na shida alokuwa nayo. Wakadhalika, na hiyo si Yunus tu, nunjil mu'minin, waumini wote watakaofanya mambo hayo sisi tutawatoa katika shida zao. Wema Bibi Khadija radhiyallahu ta'ala anha. Tutoka kwa Yunus kidogo, turudi tena kwa akhu Yunus, Sayyiduna Muhammad. Bibi Khadija anamuona mtume anakuja kutoka katika Jabal Hira, gharu nur, Jabal Nur. Mtume anasema zammiluni, zammiluni, nifunikeni, nifunikeni. Nini ameona mtume? Kaona kiumbe hajawahi kukiona. Kamuona Jibril. Jibril kaja kambana, anamwambia ikra ya Muhammad. Mtume anasema ma ana biqari. Akambana mpaka mbavu zikikaribia kugusana za huku na za huku. Thumma arsalahu, kisha akamwachia, akamwambia ikra, soma. Mtume akasema ma ana biqari, mimi sio msomi. Akambana tena, ikra, sijui. Akambana tena, sio msomi. Mara ya tatu, ikra bismi rabbika alladhi khalaq. Mtume alipotoka pale akaenda nyumbani haraka, anamwambia mkewe, nifunikeni, nifunikeni. Mtume sallam ameona kiumbe bado hajawahi kukiona katika maisha yake. Ilikuwa ni hadathun jalal, ni jambo, ni tukio la historia, tukio kubwa. Bibi Khadija anambia kuna nini? Sa
akamhadithia. Unajua wewe unapokaa pahala hakuna watu, mara ukasikia sauti na humoni mwenye kuzungumza, unaweza ukaanguka ukafa. Sio nada. Jamani, kuna mtu anaongea lakini simuoni. Au namuona lakini si kiumbe wa kawaida je? Au iwe kiumbe cha kawaida tu lakini ni viumbe ambavyo hatukuvizoea. Sisi kuna watu huanguka wakapoteza fahamu kwa kuona nyoka. Viumbe hivi Mtume SAW kamuona Jibrili, malaika, katika maumbile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka amuone. Mtume kaona hiki ni kitu sio cha kawaida. Sasa namhadithia mke wake mpenzi, Bibi Khadija. Sikiliza Bibi Khadija alimjibu nini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, wallahi la yukhzika Allahu abadan. Una wasiwasi gani ya Rasul na ya Muhammad? Mume wangu unahisi nini? Una wasiwasi gani? Hakuna shetani yoyote atakayekudhuru. Hakuna kiumbe kibaya chochote kitakufikia wewe. Hakuna hizaya yoyote itakayokusibu. Hakuna ubaya wowote utakaokufika. Mtume SAW anaambiwa na mkewe Bibi Khadija. Angalia namna alivyokuwa nabila, akila. Anamhadithia mtume kwamba usiwe na wasiwasi. Wewe mimi nakujua ni mtu gani. La yukhzika Allahu abada. Haitokupata hizaya yoyote. Hudhaliliki wewe Muhammad. Kwa nini? Kamtajia mambo matano. Mambo matano ambayo kudhalilika kwake itakuwa mwiko kutokana na kuyafanya hayo mambo matano. Na si matano tu, ukizama katika historia ya Bwana Mtume utamuona Mtume yeye mzima ni mwema katika matendo yake. Kana nabiyuna Qur'anan yamshi 'ala al-ardh. Kana khuluquhu al-Qur'an. Mtume alikuwa ni Qur'an inatembea. Kamwambia, innaka, hakika wewe Muhammad, la tasilu rahim. Kwanza kuunga koo ndio ustaarabu na utamaduni wako, tasilu rahim. Pili, taksibu lmaadum. Wale watu namna unavyowasaidia, yale mambo wanayoyakosa kwa watu wengine mazuri mazuri watakuja kuyapata kwako. Ni mtu wa watu, taksibul maadum. Mpaka ile nguo ambayo mtume anavaa, kuna mtu kaje kumwomba, mimi nimeipenda sana nguo yako. Bwana Mtume akaenda akaivua akamletea. Hiyo kama umeipenda ni ya kwako. Sasa wale watu walipoona wewe umezidi nguo pengine mtume anaihitaji, na anaihitaji, unamuomba kitu chake, sasa umefanya kitu kibaya. Masahaba wenzake wanamlaumu, mtume anaihitaji nguo hiyo, usingemuomba. Na unajua mtume hata ukimuomba kilichokuwa ghali atakupa. Yule bwana akamwambia, jamani, mimi nisingemuomba, lakini lengo langu nataka hii iwe sanda yangu siku ya kufa, nikafiniwe ndani yake. Na kweli huyu bwana ilikuwa sanda yake siku ya kufa kwake. Kana kwamba nataka kuambia, nikienda kaburini, alikiuliza marabbuka. Tupi ya Rabbi ya Allah. Man nabiyuka, mtume wako. Naniuliza nakati kazi yangu ni nguo yake. Naniuliza mtume wako nani? Angenijua mimi kama si wa kwake, angenipa nguo. Hii nguo lovaa ya kwake. Hawa ni masahaba wa mtume sallallahu alayhi wa sallam. Bas taksibu lmaadum. Hizo ndo akhlaki za Bwana Mtume. Anasema tena jambo la tatu, watahmilul kalb, yani unawapa mafukara, maskini, mayatima, wajane, wote wako katika msaada wako. Tasilur rahim, taksibul maadu, tahmilul kalb. Na kitu cha nne ambacho unakifanya wewe Muhammad, tukri dhaif, unamuandaa mgeni nyumbani. Anapokuja mgeni wake anamuandaa vyema, yani anamkirimu, ikram kwa mgeni. Tabia zako Bibi Khadija huyo
ndio anayemweleza mtume kwamba wewe hufedheheki, wewe hutopata hizaya, wewe hutohasirika, wewe mwisho wako ni mwema. Kwa sababu gani? Unaungako, unawapa watu misaada, ni mtu wa watu, unawachukua, unawakirimu wageni. Watu wainu ala nawaibil haq. Mwisho akamwambia, na palipokuwa na majanga, kawaritha, mambo mazito mazito, watu wanakupata wewe uko mstari wa mbele katika kuwatatulia watu matatizo yao. Hotuba yetu hii inatufundisha kwamba sanaiul ma'ruf taqi masari asu. Sanaiul ma'ruf, tabia ya kufanyafanya mambo mazuri na mema, taqi, inamkinga mtu masari asu, na mwisho mbaya. Yunus kawa mtu mzuri, hata kama kakasirika na kaondoka bila ya amri ya Allah, lakini kwa sababu anamjua Allah subhanahu wa ta'ala, akarudi kwake kwa staili ya pekee. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema alipofanya vile, laula annahu kana min al-musabbihin la labitha fi batnihi ila yawmi yub'athun fa fanabadnahu bil 'ara'i wa huwa saqim. Sisi tukampeleka tukamwacha katika ufuo wa bahari, yule samaki akenda akamtapika akamtema huko baharini, akilia kwamba amechoka mwili, saqim, yani amechoka, dhaifu kweli kweli, taban. Wa ambatna alayhi shajaratan min yaqtin, tena tukampa na ikram zetu nyingine pale pale, tukauotesha mti, mti ambao anajiziba jua na majani yake, na vile vile kula matunda yake yarudishe nguvu zake, mti wa yaqtin au mbatiki. Kisha baada ya hapo, wa arsalnahu ila miati alfin au yazidun, tukamrudisha tukamtuma kwa watu 100,000 na zaidi. Huyo ni Yunus, na hiyo ndo tasbih na adhkar na mwisho wa watu wanaomjua Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Nimalize kwa kisa tarifa ambacho kimehadithiwa katika kitabu cha bwana mkubwa Aswabi, kitabu chake hiki akikiita Al-Wuzara, au hata bwana mkubwa mwingine Ibn al-Jawzi katika kitabu chake Al-Muntazam au Al-Muntazim. Ndani ya habari hizo anaeleza maana ya masani'u al-ma'ruf au sana'i'u al-ma'ruf. Mema huwa ndo kinga ya maovu yanayokuja. Kuna bwana mmoja alikuitwa Abu Ja'far al-Bastami, Abu Ja'far ibn al-Bastami. Huyo Abu Ja'far alikuwa mmoja katika viongozi, alikuwa na waziri wake. Waziri huyu kila kukicha alikuwa anafanya vitimbi kwa ajili ya kuja kummaliza mtawala wake au bosi wake, kila wakati kathirul adha na maudhi mengi, lakini alikuwa hafanikiwi. Siku miongoni mwa siku akalala, siku ya kummaliza, mipango yote ameshaifanya usiku ule, kwamba leo ndo siku yake ya mwisho, assassination au ihtiyali itakayotokea hapa ya kummaliza, halafu baadaye mambo yatakuwa sawa kwa upande wangu. Lakini siku ya leo akalala usingizi, akapata ndoto ndani ya usingizi wake. Ndani ya usingizi huyu waziri wa Abu Ja'far akaona ameutoa upanga katika ndoto, panga unang'ara mkali, akawa anamnyatia mlengwa wake, kiongozi wake, kwenda kummaliza. Kufika karibu anataka kunyanyua upanga, katokezea mama wa kiongozi yule, mkononi mwake kuna kipande cha mkate, lakini kipande cha mkate ile ndio ikawa ni ngao. Kivurusha upanga ule, unadunda katika ngao ile kwa mama yule, mama yake yule waziri. Akaamka akashtuka kakanaba, hii ndoto ina maana. Asubuhi hakutekeleza lile lilokuwa na nia ya kulitekeleza, akaenda akamuuliza Abu Ja'far al-Bastami, hebu nieleze, mamako na wewe
kuna habari gani kuhusu habari ya kipande cha mkate? Jafar akamwambia sina habari. Akamwambia hapana, unanificha. Lakini kipande cha mkate, hadithi yake na mamako na wewe, lazima ni hadithi ya kweli. Na kuna mambo hapo, lazima uniambie. Mwisho kuja Jafar akamwambia kweli, mimi kutokea mama aliponizaa, alikuwa akinipeleka kulala chini ya kitanda pale, karibu na mtoni kwangu, huko kuna kipande cha mkate huwa ananiwekea. Kunapokucha, anakichukua kile kipande cha mkate, anaenda kukitoa sadaka kwa ajili yangu. Yani ananitolea mimi mwanawe. Mpaka hii ikawa ni desturi yake. Sadaka ile ananitolea mimi, mpaka kukua kwangu. Hiyo ndio historia ya kipande cha mkate kama unaitaka. Basi akamwambia mwanae, mimi nikuhadithie. Mimi nimeishi muda mrefu, nataka kukumaliza na kukufanyia mabaya, lakini sipati nafasi. Jana nimelala, hii ndoto ndio imenifanya leo nije kwako nikuulize. Nimeona ndani ya ndoto yangu mama yako namna anavyonizuia kwa upanga na kipande cha mkate tu. Imebidi niulize. Sasa naomba kuanzia leo mimi nimekusahibu yako mkubwa, na tusifanyiane uadui wala usinilipize kitu chochote. Mimi nimetubu na hutoona lolote la makuruu kutoka kwangu. Kuanzia wakati huo, waziri huyu na Abu Jafar wakawa ni watu pete na chanda. Sanaiul ma'ruf taqi masari asu. Vitendo vizuri vizuri na mema unayoyatenda yanakukinga wewe na mwisho mbaya. Mwisho mbaya wa aina yoyote, au atakukinga wewe kwa sababu una mambo mazuri unayoyafanya. We always kuwa mtu wa kufanya mema daima, tena wafanyie wema na wasiokuwa wema, kama alivyoambiwa Mtume, kama alivyofundisha Bwana Mtume kwamba nini? Afu amma mdhalamak, msamehe aliyekudhulumu. Sil man qata'ak, muungi aliyekukata. A'ti man haramak, mpe aliyekunyima. Tabia hizi huwezi kuzipata isipokuwa kwa Waislamu wanaojua thamani. A'ti man haramak, afu amman dhalamak, sil man qata'ak, aliyekukata muunge. Haji kwangu bwana, we nenda kwake. Aniamkii, we muamkie. Na aliyekukosea msamehe, na aliyekudhulumu msamehe, muombe dua. Hizi ni akhlaki na ni wema ambao utarudi kwako tu siku moja kwa njia moja au nyingine. Wa inna Yunus min al-mursalin idh abaqa ila al-fulki al-mashhur fasahama fakana min al-mudhahidin faltaqamahu al-hut wa huwa mulim. فلولا انه كان من المسبحين للبث في بطنه الى يوم يبعثون فنبذناه بالعراء وهو سقيم فانبتنا عليه شجره يقطين فارسلناه الى 100,000 او يزيدون. بارك الله لي ولكم بالقران العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروا. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جهد به وكفر، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. عباد الله، اتقوا الله تعالى من سماع الله وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل وسلم على نبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك ضمة، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذوي الأصل العالي أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جميع القرآن من استحيت عنه ملائكة الرحمن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولدي سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلهة فياض والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة زاهد زاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ودمر أعداء الدين. اللهم أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور إلى أنواع الخيرات كلها. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم والغنيمة من كل بر، والسلامة من كل إثم، والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا إنك قريب مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.